Yatosha hiyo. Tosha. Chepe chepe. Chepe chepe. Sawa mzee Kazina. Sawa. Yeye tuweze pale level ndio toroka nayo tena. Tuweke level. Ndio maana ndio sijakata. Nauliza kama naoga leo. Hapo umetalala hivyo.
nilikuwa nilikuwa kwenda mazishi. Yao imecollide na minibus. Akisema ni wapi? Unajua anakaa news ndio funguo mingi vizuri waliasema na. Mtu anapia ameonja kidogo. Sema bwana huwezi kosa bomb. Sema huko ni Mombasa ibada. Chuma tumeishia wapi? Kwani huko ameweka chuma unaonekana. Sawa.